Kama ilivyo kawaida ndani ya chaneli hii tunajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi leo nimekuja na saiti hii, na ifahamike kwamba saiti hizi zote ni scam au tunaziita ponzi scheme. Maana ya ponzi scheme ni kwamba ni website ambazo utafanya kazi, lakini kulipwa kwako ni kulingana na watu wanaojiunga. Kwa hiyo wale waliojiunga mwanzo ndio wanalipwa kulingana na pesa, wanalipwa kwa kutumia pesa za wanaojiunga nyuma yao. Hiyo ndo maana halisi ya ponzi scheme. Hakuna product ya kubai wala kusubmit, okay? Kwa hiyo hizi huwa hazidumu na hazikai zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo ili kuweza kufanikiwa katika hili na usikutwe na majanga ya kupigwa kitu kizito, unatakiwa kwanza uwahi mapema, afu pili uangalie jinsi gani ambavyo unaweza kutoa commission zako za kila siku. Kwa hiyo kuna hii ponzi scheme nyingine ambayo ndo imeanza, na kama unaweza kuwekeza ni utawekeza mwenyewe, kama uwezi unaacha, na mimi siwezi nikawekeza kwenye site hii, lakini wapo ambao wanaweza kuwekeza. Kwa hiyo nataka nikufahamishe jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukitaka kujiunga, basi vitu muhimu vinavyohitajika ni hivi kama jinsi inavyoonekana hapa. Sehemu ya kwanza ni namba yako ya simu. Sehemu ya pili jina lako kamili. Sehemu ya tatu username. Sehemu ya 4 email. Sehemu ya 5 password. Sehemu ya 6 utaconfirm password, then click hichi kibox, utapiga tiki, then to show password unaweza ukaweka hapo. Baada ya hapo click get started, utakuwa umemaliza kufungua akaunti yako, okay? Kama unavyoona hapo tayari nimeshaweza kujiunga na usajili tayari umeshakamilika. Kwa hiyo sasa na login ili niweze kukuonyesha jinsi inavyofanya kazi. Okay. Kwa hiyo muonekano halisi wa website hii upo namna hii. Kama jinsi unavyoona upo namna hii. Kwa hiyo site inafahamika kwa jina la Shura e-commerce. Kwa ni scam nyingine tunaita ponzi scheme. Zote hizi ni ponzi scheme. Kwa hiyo statistic yake hapa, minimum deposit yake ni shilingi 10,000 kwa VIP 1. Tutaangalia zote. Gain, Devi, there among the staff. Kwa hiyo tutaangalia zote. Okay. Click me. Dashboard, buy orders, investment, WhatsApp plan, watch video, invite. Kwa hiyo ina namna nyingi ya kuweza kupata pesa. Kama jinsi unavyoona, sehemu ya kwanza ni kubuy orders. Sehemu ya pili unaweza ukainvest au tunaita staking. Sehemu ya tatu kuna WhatsApp plan, hii ni ya kuweka status. Lakini pia unaweza ukatengeneza pesa kwa kuwatch videos, pia kwa kuinvite friend. Hii ni sehemu ya withdraw. Hii ni sehemu ya deposit. Hii ni group lao utajoin, customer service and session, okay? Kwa sehemu hizi zote sasa tuanze na sehemu ya kwanza. Tuangalie kwanza deposit yao ikoje. Kwa nita click kwenye deposit hapo. Okay. Kwa hiyo deposit ni Vodacom. Pia kuna Tigo Pesa, wana Airtel Money. Kwa hiyo wana line 3. Airtel Money, Tigo Pesa na Vodacom. Okay. Tuma pesa kimataifa Safaricom. Kwa hii inaonyesha ni ya Kenya. Jinsi ya kutuma pesa Kenya. Kwa hiyo utapiga nyota 150 hiyo Vodacom, tuma pesa kimataifa, Safaricom au M-Pesa Kenya. Weka nambari hii, utaweka hiyo namba. Jina la anayepokea ni Austin Juma, kisha tuma screenshot ya muamala na details zako WhatsApp now. Okay. Kwa hiyo baada ya kuweza kutuma pesa utatuma screenshot ya muamala. Then tukirudi hapa sasa tuangalie investment plan ikoje. Click me. Okay, invested cash this week. Grab order, new volume.
Shura e-commerce is a payment company that processes deposit and withdraw on behalf of binary funding. Invest on Shura e-commerce transaction and earn from 5 to 80% guarantee cashback daily. Let your money work for you. Select package. Kwa hiyo kuna package hapa. Package kuna 50% na 80%. Kwa hiyo uta select mwenyewe kama unataka 50% au 80%, then uta enter amount, uta submit. My recent investment like this. Okay, sasa tuangalie kitu kingine ambao ni buy orders. Tuangalie hii sehemu ya buy orders. Sehemu ya buy order inaanzia VIP 1. Kwa kwenye VIP 1 range yake ni kuanzia 10,000 mpaka 20,000. Start making 5% daily. Kwa ukiweka 10,000 utakuwa una make 5% daily. Uta enter amount, uta grab now. Okay. VIP 2 ni kuanzia 30,000 mpaka 50,000. Uta enter amount. VIP 3 ni kuanzia 60,000 mpaka 100,000. VIP 4 200,000 mpaka 1,000,000. Na hiyo inakuwa imeisha. VIP 1 order value received expiring. VIP 2 order. Okay. Kwa nadhani mpaka hapo tayari umeshaelewa. WhatsApp plan tuangalie. Click me. WhatsApp package activate today. Make exclusive 6% profit daily. Input amount, activate now. Kwa hiyo sehemu hiyo ya WhatsApp basi ndo kama hivyo. Kwa tuangalie kitu kingine. Watch video inavyofanya kazi. Watch video inavyofanya kazi, utaingia YouTube moja kwa moja, utaangalia video then buy order zake. Invite friend. Earn via your link. Referral earning is categorized into 3. Kwa hiyo kwa friend moja atakaye click your link utapata shilingi 100. Another hiyo hapo when your friend invest. Kwa kama akiinvest utapata shilingi 900 na another 900 when your friend grab order. Kwa hiyo friend akiinvest tu utapata shilingi 900 bonus, na akigrab order utapata shilingi 950. Okay, link ndo kama inavyoonekana hapo. Kwa unatakiwa ukopi tu link yako then umalize, na timu yako utakuwa ukiona sehemu hii hapa. Okay, kwa hiyo link nitaishare na utaiona hapo chini ya video hii. Kwenye description utakuta link. Kwa hiyo ukiona inakufaa kuwekeza utawekeza, lakini ukiona haifai unaweza ukaacha. Maana hizi zote ni Ponzi scheme, na siku zote ujue kwamba online business au online investment ni risky. Okay, basi mpaka hapa sina la zaidi la kukuonyesha katika website hii. Okay, basi usikose kusubscribe, ila lengo kubwa ni tarehe 20. Kwa hiyo tarehe 20 inakuja platform ambayo ni uhakika na ni ya kupiga pesa ya haraka, ni ya kupiga pesa kwa uhakika. Kwa hiyo sahau kuchukua namba zangu hapa, njoo WhatsApp au ni Telegram, tumia message. Telegram link ipo kwenye description hapo, na namba za WhatsApp zipo kwenye description. Uje tuendelee kuweka mambo sawa huko. Asante na karibu tena.